Na mimi kama mrezi wa Miss Dodoma nimefika hapa kwa ajili ya kuwafundisha vijana wetu maadili of course na kuwasimamia. Kwa hiyo nimefika kushuhudia katika mashindano haya makubwa ya mkoa ambayo yamefanyika hapa Hombolo, na mshindi amekuwa Bizena. Shindano limekuwa zuri, shindano limekuwa la haki na shindano limekuwa sawa. Kwa hivyo kuona kwamba watu wanaotumia urembo walionao, wasichana wanaotumia urembo ulionao kwa ajili ya kuonekana, lakini pia na sisi kumshukuru Mungu kwa ajili ya uumbaji na jinsi ambavyo umeonekana, lakini pia kuonyesha kwamba urembo ni heshima. Urembo sio kujiuza, sio umalaya, sio jambo baya, lakini urembo ni heshima kubwa sana. Kwa hiyo nafurahi sana kwa jinsi ambavyo umejitokeza na umeonekana vizuri. Na niombe na kutoa ombi kwa wazazi wenzangu. Watoto wetu wanapoonekana ya kwamba wao wanaweza kufanya urembo, wasapoti, simama nao, onesha maadili. Urembo sio umalaya. Mtu akiamua kwa malaya anaweza toa kwa malaya hata bila kuwa mrembo. Umeona, mtu akiamua kufanya jambo baya anaweza kufanya hivyo bila hata kuwa hivyo. Au sio? Kwa hiyo tuwaonyeshe support kubwa, tuwasimamie, tuwawezeshe vijana wetu. Kwa majina naitwa Zena Habibu, ni mshindi wa Mr. Domo mwaka 2023. Kwa kweli namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata nafasi hii, na nina furaha kubwa sana kwa kuwa sikutegemea kama nitakuja kupata nafasi kubwa kama hii. Pia nashukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kusapoti umisi na urembo pia. Kwani ni wengi wamefanikiwa na ni viongozi wakubwa mpaka tunavyoona wakina Jokate wamepitia huku huku mpaka leo hii kuwa viongozi wakubwa. Kwa hiyo ningependa kuishauri Watanzania wenzangu kwamba urembo sio uhuni, bali urembo unaweza kufanikisha kufika mahali pakubwa na ni salama pia.